Wizara ya Afya kupitia Baraza la Dawa nchini limeonya matumizi holela ya dawa za binadamu kuwa tabia hiyo ina madhara makubwa kwa afya ya watumiaji na inaweza kusababisha usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa, na kuwataka wananchi mkoani Manyara kufuata ushauri wa kitaalamu ili kuepukana na madhara ya dawa hizo katika siku zijazo. Kauli hiyo imetolewa na wataalamu wa afya akiwemo Eric Bokango, mfamasia mwandamizi kutoka Baraza la Dawa nchini, pamoja na Simon Gadie, mfamasia kutoka halmashauri ya mji wa Babati, wakati wa zoezi la utoaji wa elimu kwa wananchi juu ya madhara yatokanayo na matumizi holela ya dawa za binadamu. Leo tuko hapa mkoani Manyara tukiendelea na kampeni yetu ya kuelezea wananchi juu ya majukumu mbalimbali ya baraza, lakini pamoja na kutoa elimu juu ya matumizi sahihi ya dawa. Wito wetu kwa jamii, tunasisitiza kwamba wananchi kabla ya kuanza kujitibu wenyewe wanatakiwa wafike katika vituo vya afya kuweza kupima afya zao, waweze kugundulika na ugonjwa unaowasumbua ili waweze kupewa dawa sahihi kwa maelekezo sahihi na kutumia kwa sahihi ili kuweza kuponya magonjwa yanayowasumbua. Hii itasaidia kulinda afya yetu, kulinda familia zetu na kulinda jamii nzima ili tuweze kuwa na jamii yenye afya iliyo bora. Tumebaini maduka ambayo hayajasajiliwa. Tunafanya mkakati mpaka mwisho wa mwezi huu wa 6 tutayafungia yote ambayo hayajasajiliwa. Lakini yale ambayo yamekidhi vigezo na wana wataalamu husika, tumeshachukua taarifa zote na Baraza la Famasi wanafahamu, wataendelea kuwa na vibali vyao na kuhuisha vibali vyao. Tuzingatie matumizi sahihi ya dawa kama ambavyo kwa leo tumepata elimu, lakini kikubwa watu wafuate ushauri wa kitaalamu, watembelee taasisi zinazotambulika zilizosajiliwa kwenye famasi za binafsi, lakini kubwa zaidi waende hospitali za serikali ili wapate vipimo sahihi. Baadhi ya wakazi waishio mjini Babati akiwemo Peter Laiza, Abubakari Idi, Shabani Alfa hapa wanaeleza sababu zinazopelekea matumizi holela ya dawa za binadamu, huku akiliomba serikali kupitia Baraza la Dawa nchini kufikisha elimu hiyo kwa wananchi hasa waishio maeneo ya vijijini. Na shauri Wizara ya Afya, kwa sababu watu wanapotumia madawa haya kiholela ni uwezo ni mdogo sana. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba watu hawezi kujua kwamba na ugonjwa gani. Yeye anabahatisha kununua dawa kwa bei rahisi ili aweze kupona. Lakini kama vipimo vya Wizara ya Afya ingekuwa ni rahisi kuliko dawa ile aspirin, watu wangekuwa wanapima, baada ya kupima ndio anajua kwamba anatakiwa atumie dawa gani. Mimi nilikuwa nafurahi sana kwa ushauri tuliopata leo, na pia na maoni yangu kama mimi. Nilikuwa natamani mfike vijijini mkawaelimishe watu zaidi. Sababu vijijini ndio watumiaji wa madawa bila vipimo. Madhara yapo kwa sababu watu hawapati elimu, wanatumia madawa bila vipimo. Mtu angepima angetumia madawa kwa uhakika zaidi. Tunashukuru tumepata elimu ya matumizi ya dawa sahihi, sababu wananchi wengi walikuwa hawafahamu matumizi ya dawa sahihi, sababu kwanza wananchi wengi huwa hawamalizi dozi. Hata hivyo, Baraza la Dawa nchini limesema litaendelea kutoa elimu katika maeneo mbalimbali nchini kama sehemu ya mkakati wa kudhibiti matumizi mabaya ya dawa na kuimarisha afya ya jamii. Kutoka hapa mjini Babati mkoani Manyara, jina langu ni Marcel Lazaro na hii ni Clouds TV.